Nende kwa shule za chekechea, walimu ambao wanahitajika ni zaidi ya 300. Tunaona pia madarasa pia yanapungua na upungufu wa karibia 800 hapo, ukikadiria hapo. Umewekeza pesa? Upungufu wa 800. Tuko tayari na madarasa 800. Upungufu huko na tumewekeza pesa kwa shule za chekechea. Kitu ya kwanza nilifanya wiki mbili baada ya kuingia ofisi nilipoapishwa, mradi wa kwanza nilianzisha hii kaunti ni chakula cha shule za chekechea. Wiki mbili za kwanza nikiingia ofisi na mpaka sasa tunafanya. Hata juzi ukiona nikipeana pesa za karo ya shule za kitaifa, kitu ya kwanza nilifanya nilizindua uji wa watoto wa chekechea wa mwaka huu, kwa sababu malengo yangu ilikuwa Jumatatu shule zikifunguliwa wasifika wakakuta tena hakuna uji. Yeah. Kwa hivyo hiyo inaendelea vizuri. Mwaka huu tuko na milioni 100 ya kununulia watoto wa chekechea shule, na hiyo imetusaidia kutoka tuingie tulikuwa watoto 42,000, sasa karibu 50,000, sasa tuko 60,000 ya watoto wa shule za chekechea. Na nilipozunguka kuangalia, unaenda walimu wanakuambia hata wale watoto wale primary wengine wanakuja kuomba uji. Naambia kama uji umepika huko, mtoto ana njaa hata kama anatoka class 3, mumpatie tu. Yeah. Kwa hivyo hii inatusaidia kuhakikisha watoto wanabaki shule, na pia tumewekeza katika pesa za majengo na kununua viti vya watoto wa shule za chekechea. Utapata shule nyingi za chekechea bado watoto wanakaa chini. Mwaka huu peke yake kwa kifedha tuko na milioni 150 ya kununua viti na ya kujenga nyumba zile ambazo shule zile ambazo sehemu zile ambazo hazina shule za chekechea. Na hiyo ni moja tu, bado tutaendelea kuwekeza pesa zaidi ya shule za chekechea. Walimu tutaandika mwaka huu walimu 300. Walimu wote wa shule za chekechea wengi walikuwa ni vibarua. Nilipotoka niingie ofisi nimeandika walimu zaidi ya 400 kazi, wale ambao walikuwa ni kibarua. Walimu wengi walikuwa nalipwa na wazazi ama ni kibarua wa kaunti, sasa wamewekwa katika kaunti na sasa hao ni wafanyaji kazi ambao wanaweza kulipa zile pesa zao za uzeeni kupitia inaitwaje county pension fund na vitu zingine. Na mwaka huu tutaandika walimu 300 tena.